imalizwe atachukua moto. Sasa tuseme bora paka siku ya leo. Wacha tena niseme mimi ni MCA nominated na mtu ambaye enyameni nominatea ni governor. Sasa nikisikia hata kitu kidogo karibu niende hospitali jameni. Sasa wacha nikuambie watu wa boti alitei tukukaribishe ufanye kazi na kabana yetu na uchunge kabana. Kisikia mtu anaongea mbaya na huko hapa usimame uambia hiyo sio gavana Jekwai labda ni mwingine. Usifiche, mimi sifichi, ninaambia mtu ukweli. Kwanza ninasikia mtu anaongea kwa simu, anaongea kwa simu. Yaani siku gani yenye atafika kwa gavana? Atatambua siku gani yeye ikuwe gavana? Ajulishe kwanza, usiongee maneno yenye uchui. Sisi tuko, hakuna kitu yenye atafanyika kwa hii Kericho. Labda tuko, labda ana kukua. Lakini saa hii mtu anaongea mpaka achoke. Ninasikia tu wacha niongee tu. Kama ninakupea pongezi, usijali, wacha aongee. Unajua saa zingine manyumba zingine anasaa watoto yenye anachua kuongea propaganda. Wachana na yeye, endelea na kazi. Sisi tuko. Tumepatia sisi kazi. Kwani iko nini? Kwa mama alisaliwa vijana alisalia aje, kama wa mama alisalia aje. Sisi tutasaliwa watoto jamani. Na sisi tunachunga watoto. Lazima tuseme aki. Na mimi sifiki maneno. Siku hizi nimekuwa mrefu kidogo kwa siasa. Sasa mtu ukitokea sasa tumekaribisha watu walitei. Tumekaribisha ya Kericho, tumeshamaliza. Sasa leo ni alitei na lilitokea huko tena. Mimi nyumbani ni huko litei. Sasa nimekukaribisha kwa hiko nini? Tufanye kazi jamii. Hatutaki maneno, raia anangoja kazi. Sasa kama pesa alichelewa kwa national, unataka kama natoe nini kwa hiyo ofisi? Hata nyinyi si wengine hiyo ofisi kama iko pesa, toa ufanye kazi. Sasa sikile watu wanaongea matope. Ukiona ni mtu kweli enye watu walichakua kwa kirao ama alichakua na nani? Chameni saa hii nachakua mtu, chakua mtu kama gavana. Gavana anajua kupima mtu. Na ukisikia ametoa minister hii aweke mahali hii, sio ni watoto yake. Sasa kama kwako watoto wako, si unajua mtoto enye akuli sukuma, anakula maziwa, enye anakuli marakwe, si unajua watoto? Sasa kama ameona wewe wakuli marakwe vizuri, waacha akuja akunywe maziwa, kwani unasema nini? Lazima tuongee chameni, tujue ni nini yenye anaendelea kwa hii Kericho. Sitaki mtu yenye anaongea kwa simu ama anajua anasema mimi nilisoma vizuri. Ulisoma wapi? Ulisoma wapi? Na wengine alisoma wapi? Na alianzia nasari ama alianzia wapi? Sijui nani atauliza huyu jamaa. Nilishika aje? Na sipembelezi, asiogopi, sio Mungu wangu. Wengine anaogopa. Yaani unaogopa kwani nani? Mungu ameingia ama nani? Mimi sipembelezi mtu. Nimepiga kelele. Haya. Wacha nikukaribishe vizuri. Karibuni Kericho. Tufanye kazi na gavana. Sasa nyinyi, hata nyinyi ukikuja uanze maneno, ujue sasa tuko. Sasa na umeniona mimi. Mimi sipembelezi mtu na siogopi mtu. Ninaogopa Mungu wenyani. Alinizigunda. Sasa asanteni. Najua hii bodi ya Litein sasa wameingia wafanye kazi. Yenu si siasa. Wacha nimkaribishe ndugu yangu jirani Espon Tanui akuja aseme.